ربك حير من أرضين ريوني إذا الوزن كترزام غرض الزام ثم كمن رأى منكم منكرا فليغيره بيده ومن رأى فمن لم يستطع فبلسانه ومن لم يستطع فبقلبه يسوع لب مفهومي وكان أرتوكو زاء جسي هرلتا في أبيل لابداري سامبه rambe rionese madua rionese idaratu muftora rionese na wizara hima kama neze habari za islam rionese na mahula mahira bitutul khairia riwamyo kwa mwendo wa henna mtindini yedesi wao ni rais roha mtini ya himili wano mtino mvuri wa he idadaru muftora harbiti na yatina mkune wizara na waziri wa hima kama neze habari za islamu ngo wanga mizawe ya gini mkoto wawe na mti ya gini ezisile za kahunu zinarilwa wakasile sha siyasa shirarilwa wakasile sha ala na mila shirarilwa wabakidani idani mtondo laole wogo maulama maulu ya kahabuwe misiri mla wamje misiri ni mdungwa jekedu mwusha wa zelubwe marayawaza mwuru honda wini haizo ngaritu sao lejiraha tuku na amino wangu walo ringo ni mwangu tsele wa uti wachachera wachera wa ume na wababara wa zaze heni mabe yoti parme siluru walo mangaru walo wangu gari mwambia wanukaya siti nani kamchuri matiri muftora kamchuri matiri wizara za habari za kiislamu ni mahakama kamchuri matiri ni maulama wa hera mtoto lkhairia mwenda wala na singa siti nyume nani kasiti nyume nani wakati wa bongo wa uja wakati wa uvemu wa uja wakati wa uhamba uja wakati wa uwaji ya rais wa hivi mami yuka no umwendo wenda utilomo na umyezu vya zao wala mtume utili hadae uli hada jana uli hada jana uli hada jana bada hona utone nye mafundu watu nemeche watu bada huwa rende huwa kazade kiemba bada hudu urumia ni manuwa ndao wakato mkazi mawaho wabuha waleli za saja mawadaka rabuka wa makala wala lakhira tokeru mina lula na rimambia nipo maulama wewe yewe kifadu la sura wala yewe yewe na rimambia nukaya hatha bayanu linnasi وهدى وموعظة للمتقين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسانتا أستاذ أسانتا أسانتا أستاذ مزمو وتهبريك إن شاء الله نكوزنغها فيديو يا أستاذ بان بتايبار و أستاذ وانجين تايبار دونكو ممكي أفندون باني Mwenyezi Mungu atomba hairi insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu amjalie njema mumke namna atekeleza bani. Donc babo jafijo. Donc wananya risija ni sijana mwana barna majibani wamlotslagwa lirazin mazatslagwa shock shock. Ntsai video ile dungwa betika oblige. Yelo. Tika oblige. Ni rege ban mwana mpabi habona kambanwa handi yode mana na rege ya bira suja rijera vulishie ya mafikra ya mafikra ya asmanu azali msena mwaya ti harwa zitwa za nyumu ya bime ama mafikra ya ni na yafiri ya ona sawa uti sawa msrenga mafikra ya asmani manana mgalie watukufu wa baada salamu hey boli boli Wabanda salamu kwezi. Musudele, zizona mwambia nizobani, amba muono ta wantua inda wako muhukumu sambi. Wantua inda wako muhukumu sambi. Na muono amba wamewa mabuda, muwaono muono ule airuombani, unu iruombani, jujumara amba akame el budala firia ona, muono na ule airuombani, ule, mujole ruwa, junaidi. Mwono junaidi halaka mori nyoha, mordo mwana firiaona. Namgali, mordo mwana firiaona. Azalide firiaona, namgali mwana unu ambasifana na junaidi. Unda azali, namgali ya mafoto yae. Namangali mwana wabahari wababu. Amba asifana na firiaona, ukasifana na firiaona, ode junaidi uli. Umwana wabahari wababu. Namangali asumani. Namgali asumani, kwezi wakomori, Na mungalie surwa iyo, amba surwa iyo esifana na ya azali au kaisifana. Na mungalie wakomori, mungalie bima, mungalie na mungalie kwezi.
Na mumangalie mafoti ya mwana uwo bwalo mbole amba asifana na Junaidi au kasifana na Junaidi. Na mumangalie amba isuku ile Junaidi apua libima libuda haumwambia asumana amba tisalimu amri nisijodunga dezaho. Na mumangalie Juju Umari amba akame bibuda, yani kaumuyafiri ya onadena mna iyo. Haumanyesa amba uona amba tisalimu amri timeena ilibima. Manana mwangali asumana mbawi kalaomi ya mabima. Risenda mwadunge mafikra tayo asumana kuyala guanzuani. Mvulishi ya maya makalima ya yunayafiri ya ona. Sawa sawa au tisawa sawa. Mvulishi ya msimvulishi ya Ahmad Abdal Wasambi. Mvulishi ya asumani. Rimvulishi ya nambani. Anis Shamsidini. Na mvulishi ya watukufu. Na mtulie babu. Nartulie mpavir vulshe mijuza tiyo. Haya, wahanda de mbani, wahanda rumtio de Anis Shamsidin. Asla kwa mpavir. Nisishukuri ya haswa, wanzuani hai subira yao, Mungu na wazidishe subira, na wele vuao, na utuli vuao, na utoe vwao. Nisiwa shukuria haivu wazaha wengi humlahiki uraisi mtukufu watu autumaini amba wakati wangina richofanya namna ya humlahiki hawengi wala hulisha zihazi memisomo wala hulisha zihazi memisomo. Na mgalia harwe video yobabu. Mwangalie wanchu wapuwa mabima mba wangabi. Mwangalie wanchu wapuwa mabima bali. Morde firia ona. Wanzuanu wapuwa mabuda bali morde firia ona. Amba wawo wangabi na wawo kawapuwa mabuda wangabi. Yani wapuwa mabima hawenye sedzai alimu ya firia ona ya azali. Amba wawo wangabi na mwangalie kwezi. Na mwangalie mwanafilmu nvani. Mwangalie wapuwa mabuda. Wawamea bima bima. Neka wangajaka msiju wa mabuda. Yoshi nga jama bima. Yoshi nzuani. Na mgalie hausuri. Makovo shinga zija. Hai. Nisishukuri ya haswa. Na mgalie makovoto babu. Hai subira yao. Mungu na wazidisha subira. Na wele vuao. Na utuli vuao. Na utoe vuao. Nisiwa shukuria haivu wazaha wengi humlahiki uraisi mtuku watu. Hautumaini amba wakati wangina richofanya namna ya humlahiki hawengi wala hulisha zihazi memiso. Wala hulisha zihazi memiso. Watukufu mwono ya makovo ya liyo ama mangabi. Mwono wenyo ya makovo, yani mabuda, yani mabima. Na mgali, haya, senda ramvulishie, ravulishie zifikra za firi yaona. Na mvulishie fikra za sumana za firi yaona. Na mvulishie. Senda borjeru mvulishie Ahmad Abdal Wasambi. Ha, narendi. Na mvulishie fikra zo. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjoka radhi ba ndonga muhatu balari kamungo dahoni mrupi haa mkowangu shabo mwaheweza madama mungo dahona mungeza mana za mungozo mtipi mwono kaya ya kasume Qur'an banu wala polisi rikaka ndani ya kasume Qur'an hakamiditeti. Rendo gendarmerie ya kausome Qur'ani gendarme. Yabo relewa ya message. Nyuandu asureo ya sekurite hatu. Mungi abu garaminiu. Ka enamna muhifadhu ya Qur'ani mbisome yao. Yabo mkwa hebenza ya tunduko fanya nga mjodunge nza hiyo. Na yodi nzanzi madushi darunge riwasule kamizi mkwa benzi. Yabo kwezo watu kufu. Unuze fuzo ndu za hatu
ngabo yambao FCD ngabo gendarmerie ngabo police shayo zonti pia ngabo ne zamana he amani ya hatu shambwa hivenza mkontso hao zehazi za nisi hao hainu anungawo ne hazi hao hamakangela dhingu watanganyihe wafanyi hazi tafanshauri lewe polisi watanganyihe ni gendarmerie ni FCD wafanyi hazi wajima wazandisa ngarunawe marunda hazo Mungu yabo nakazani izo hambabani zo kweli abaka mba tuku ku tu Zimbabwe mba utsungua saba hafanya ukaya le force de l'ordre ondwa dima haini namna la dimwankiwa no ado fanya hazi kabati za utsungua kawai polisi hau gendarme FCD ngira moti pia wankiwa zema hizo fanya hazi monor jabanu le fanya mahadisi rand 89 fata 2001 rijari kanti batima Rihanti serikali ya kanua na hima sontipi. Rihanti asamblea kanua na hima sontipi. Hausikitifu wada mvurano, onroda para majeshi waji. Yala kulihali. Emi mintu wa bandrimu, muhadidaka na bandrimu, urkantiri hadisi rishiliana. Ngele ondrimu na ndrimu, kwa mjashile mahalati, mahadari. Watukufu mkia, mkia mafikre ya firi yaona, Yani mumkia babu wayaka hamba ndimu Muhammad Bakara Korongo andrimu wakensi wakwafikana ndrimu na ndrimu yani Sambi na Muhammad Bakari kawashinda wafikana Sambaja na majeshi na mwangalie mafikra firi yaona maana babu injini asitahashiro partage Namvulishie watukufu yani mana ajana mozi zoetini asitaha na iyo de yakensi leo nzuani iyo de ipwe yakensi nzuani amba kweli asuman wazalili ni krapili unu de firia ona namgalie gesti yu aibinga babu ndimu be adela isuku ile rakana tajudini ngazija tajudina kandrimu Azala ashuka bazari ndimu ajari vunzanga vunzanga wasu wanzuani. Namgalie azala adela. Namgalie watukufu. Adala indimu harwe shisu wangajama na mtikangaja. Tikana kwa uza volu volu. Azala arbingi ya mafahavali babu. Akota hamtowe tajudin ben Said Masondi. Harwa yezi. Adela impondro ya azali arirenrayo nazizo arirenrazo ambandimu rongoa hambandimu lehalo mtuakwa mbilwa wamitika ngaja wakati uo azali mwezimu kwa mtuwa saha ufiriaona adela wakati akorambi amba hambandimu mtuai rongoa ambandimu Habo fia malilahi wa rasuli. Musikia mafikra jana ibani. Ndimu na ndrimu wakensi waelewana. Ndimu na ndrimu na ndrimu. Yani namangalie historio. Namangalie fikra za firiaona. Namangalie. Esesa. Izini de strongo nmwambiano wananya manae nzwani. Ili oharwatambu. De izintrongo zini ya mafikra yani. Ya mafikira de ayo ndrimu na ndrimu kawashinda waelewana walorenga majeshi musikia musikia watukufu ndimu na ndrimu wakaelewa wakoelewana yode ile namwambiani amba wakutuzi wa unamkubali bao na mawo waona asumani bao moja mawo moja isode zikweli watukufu Wala kapsi mta shinola wahanu babu. Mana wanfoka wasa watoiz mentalitezo wazilata. Walisha iheni. Asuma na jawa swabirili ya harwa nzia. Yani vrema. Aswabirili ya nzia. Morde iyo. Amba ndrimu na ndrimu. Kama shinda maelewana ndimu na ndrimu. Waka kwelewana. Na mgalie watukufu. Nisenda. Na mvulishia mafikra ya firi yaona
na mwe vulshamba yayo bahe na mahe mahe wa firiao na de mahe wa azali mahe na bahe moja na vulshamba frape yayo yayo de nchonga manzuani kabudala o yo de ema namba wami kabwa simtu atwene nambiwa manarsangani he wanzuani pindi wantukawa lisha hey hey lisha pindi wantukawa lisha ziheni kabwa simtu atwene nambiwa manarsangani he shinzuani rahima mbaru mtoe azali wami wamabega mtwena npate hasara yandi ya mafikira na ikaka watuwa ya mafikira ya azali yani wayatowa wami kabu mtwandu ingao azali na npwe shitwa no c'est pas possible la wami yani ndiye mafikira yani wanzuani azala wabingi ya mafikira yani azali asijua mbawe kasina mtu nzuani fali yakini asielo amaboyulo amba sambi aja awatoa wale ara watoa muji babu bwana wanzunda za bakibabu maana hiyo ikaezi ya maa 12 yole emana wabwa wantu wa sirulu umubani. Mahakumu na miluenda mahakumu na mitano. Yoi kaezi uo wakanzuani. Wantu wao fuwa kena wantu. Fuwa kena wantu wao. Babu asumano wa azali. Wabanda jijuwa makasina mtu nzuani. Babu lazima atapale apartaje wa nzuani. Nede ini. Yani wapartaje de ibi. Afanye hila na ntongo. Taikla ya Muhammad Bakariwani wakutuzi wake na waibavuni na yo awapara eh hey, yo ashtwa wantwa asuma na wamedzi wallahi la adhim awamedzi mana wantwa henia ukashindia lawa simwambia na manoo na bani bwa wanchini ya bulwabani paji ya bulwabani yo irwari mkoni mkoni odwa na nyao Muhammad Bakari na dhahiru wamua ona ntongo za sambi wazangia warwe pajiyo wallahi la adhim amba izi ntongo waka onazo babo izo la ujelu wako mpara samba wapara mtu wa sambi yanu watomla tainyama taimiba anu watoibu hura harwe ntongo wazangia warwe pajiyo babo ami wahila wantu waja wasinami amba abega nartanga niheshi nzuani wami wami mtenda nilise namba. Wami. Hehehe. Mtenda nilise namba. Pindri tsao na wanadamu wa wakubali walishe heniyo. Heni zao zo. Mtenda nilise namba. Ha? Azalali wa mbaka asa tenge msipa. Azalata wa tenge msipa. Mtenda ntenge se namba. Azala ntenge msipa. Wami. Abega. Wami nsoka direct banu mwambieni. Amba wanzuani mtu nafanye be mtu kasene nsenge sana msipa enanheza nambwa ya nsenga msipa wami na wami ukaba ni noru watu ngozangu direct mtu katongo amba bega kada wami tielewa swafi tielewa isistemu ya azali wallahi la andimu ayibi rambane yani nde kaumu ya firiaona waena hikma za ufiriaona swasi wantua wa metrize kaltezini na uwa metrize ontongole uyo inikamu amba ndimu na ndrimu waele wana ndrimu na ndrimu yani ntongo ile ile wantua oda jabokana wamna mambiano watukufu babo pindri tsao na wantua he nizo za tolwa mtu na niba uhe. Mtu kasena nheza na ushonga. Mtu na nilishe vani. Mtu kasena nheza na ushonga. Tango abega na rafika na shinzuani. Wani. Rike shinzuani. 1, 2, 3 second. Madazu mpara prokureri Muhammad Damani. Ama vani rike nsira kwa tisikada kada. 4 second zumpara nono. 5 second. Zumpara ni Sarkozy. 10 secondes. Zumpara Abdallah Salim. Yelewa. Zumpara repara 1 minute. Madzababo zumuwa suli azali. Zumuwa suli anayisufi jihadi.
ndiyo ashkena nzwana ja awe na mtu nzwani atoe fidia roho ware gengaja wami de mapari mtukato jontia harwa PAG mana nsuyelewa raikensuwa nzwani 40 raitimu tukaranta mashi nzwani rtangani hapiasi hee haha balera balena bale telefoni patuo monhule azalina Sarkozy asikia zila global yelo babu wami aha wami mtuka sene nheza na ushonga na rielezana izkweli kabwa antrongo rambia na rabu zirtoi ziheni rizilate babu lerto shinda ulabda rieliwana kamona amba sikuile bale azalash kunzuani wamfunga sambi wana damu wazini rangu wa subu itauku mwanadamu orde wo shino mambia azini rangu wa subu itauku watanga ni hena waya mamumto ya zali uo madzahu ahuli de wawekamu yelewa ba ha? Asumtelefoni ya Sarkozy amambia zali wamba ntongo kada na mjemuru paribu hanu fulani rahijosi kwa bale wae madzahu ambilo kama mba swami hilwa wawo jipari morda Abdala Salim na nambani Abdala Salim na nambani na Governor Salami Abdala Salim ndo ubili wa Salami bebe uzo zizo kamwe Abdala Salim mbenza nzuani Governori amrengamba waido ubili wahi ayy yonsi Salami wae tekelezo bali na babu madzai telefoni Abdala Salim yuwasu ili ya president ho Abdala Salim wa jomanzi Salami balu wa sadis na bala patay telefon azala siki ya strongo pia Salami wa zrungu wawo lera Salamaja kotolwa asitolwa bale na Abdala Salimu washiwani traitre ambilo amba waweka mdo uringa une plasi yae mwambilo amba zizo tibure wami habega ha mtuka sene nheza na ushonga helewa mtuka sene nheza na ushonga hana rendri watukufu narendi ravulshira mvulshe ndimu nandrimu narendi ndimu nandrimu ashiriana ndimu nandrimu kwa dafu ashiriana si haki kama ndareke majeshi waje si haki zilana zilisome na zilisome ngabonzi ratimizi mahame ngo miraro wandisho jiwana wahadana kwa ngali doko mito internationali hata bari ngoma jeshi waje harumati hata jeuda mahu ya shubanza kwa shi kama na uganza na ujanza izo babo karikati ya rahabisi uhomi maatu tisa wana kaba jamuru hata mahu ndara zonise kena ukiri sisi kajwale wanaruha mojojuwa marrabo ne uhadayo shalom darumati ito hata ya mahu ndara nise kutuka baibi ehada inga joka kipa azali haorwe benze nzuani rana sambi yani haori angrenreana wantu wao mori wayo benze nzuani rana sambi yani azalu benze nzuani swafi rana sambi hehehe musikia fikra za firi yaona leuzo sokamu narendri kada ime doka kimru badato fasizi la ambao kauro mweka tuwele wazo nzuwa ambi hehehe kwa mkotu watu unu kogori ilakwezo watukufu imana ndo ni hura suire mesul guvernoe randisi nuhambia tena kadamina awe na fazili nga sababu mara nkuu halisi hakema na mshati faruati njuzudu ya kahuja chasinga siba anda zika tuvendizunwe kwa wajitabuzi mgabo hizo mara hatu tisana wala hafuka siisi ingari juwao ya warawi rari yao mgabo saladimu lewe inu mkotiri hadi siba tima rendeleye bahema na mshati faruati aji asomenasi maudu kazi wa manazinga zimka uwanu waringabo na kaza wendele harmu mkoti wazima hapisi wako mwole mwange mshuelo guverni hakenza asome idruwa dwe kanape hakenza asome idruwa dwe kanape narendi marhaba menji kontribisyo ifanya o harma ukarike wazima rihadisi ama nabe kanga muhelewa zeta abuzi hunda hunu amzele wano no
Waratambi ashkiki ukaya wadukanzibo kiki ni ushantanili. Talafanshawiri lewa mzuwani ya tudola mzuwani jangazija taha paspor. Bae. Shambwe za munda mga mavo kawahe. Akaza wa mdo mdenga mateka abu haba nu tekniki, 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 tatatata. Tarawasala hanu mgunyo nyangu. Neto wenge system na hiyan sinjuwani wangazi jano jata zepa po mzuwani. Babese rungu. Iyo rangu 2019 zipo zi zimachini sire wangaja wangaja jwa sahe zima is passport nzuwani. Allah maskini watukufu mki ya mafikiri afiri ya una azalafu tulia mki ya mafikiri afiri ya una ha mkombe ina kunambia mama jeshi wako iba muziki ya yo kolibe ama je yo kolibe wako iba muziki la mwile tomi mbusa kwa iba ile tomi tomi sesi azala ya presta wako mbusa kwa iba sa hongo daftele hongo si iba pia zamtambu na makwenti ha na makwenti mbuzi ziki zamtambu zi iba pia si iba pia zihezo wadi hap zihezo wa sangani. Majesho iba wendwa hila sangani. Ah, ila shaka bana. Ila shaka, sofi. Iyo kweli? Ya tia kweli saa. Iyo ni emana watala? Swape. Ya tia kweli. Ha? Mamitepe na watiga wa iti. Ha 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 ha. Basi wakati mwaka katuwa sambi na wakati wa ikilinu mbuzi za kwa iba wakama kwa subuhu. Haa, soa, haa, haa. Mjambi za kilinu saa. Soka za paro katolia so. Kwa sara ishele sikabia za ingia. Za uiba mbuzi so. Za uiba mbuzi so. Arili so natuwa makarte, o laptali ya hombo. Wa ingia mbuzo wa si. Mezo sika sao. Wa ingia mbuzo hii. Basi wawe sabu kwa kwa iba jao. Mana ukava abu. Tidzisa, wa mtidzisa. Wa mtaa yoti nombu yangu. Wa mtika sangani nepatu wa sena kwenza muda kuni. Baa chakorona la jeshi nwana. Na imba sibi seda ya sina parozi. Ziplani zafani wa pia. Hale mbuzi mazaza tindwa wapu wana. He wawe. Ombala mbuzi. Unapia. Literala ila aimwendo azina sumu yako na pala mazao wa yungu za mbuzi za piwa. Hey. Ah, labda de bolamba. Mwali de mana mdeli o ikililu. Amba katoa ikililu kwa za koibwa. Ta tobia zoka sio katirangwa katoa zali au katoa sambi mwa wakababu ta katoa ikililu. Zitwabia za uiba. Manchi ni kazaka. Kazaka. Manchi ni kazaka. Presta. Wanyu tile wanyu. Wanyu. Majeshi tuwasu wao wao. Do waswasi. Mana, basi manchi ni wakatesa mbi kazaka. Nedwa. Mukaba unaikililu. Jeshi la kostere. La kostere stop. Presta kungali ya machishia. Wanyu mwa kostere. La kostere. Usukuba la tsiyo. La kostere stop. Na wakati wakililu la kostere. Ula pera kwa zaraja cheshini. Tamana surole pasuha. Vumoni, alisa nana chitemerte. Labana mungu. Su labana mungu ala wangu ala wangu mungu na mbele wa sinu suwe ya chakuni. Tuwe nile witi ya ule silibisi wayo. Ke wawe? Silibisi wayo wa aina musirengi wa. Yu ati ya kwele ya usula kwa tule. Kwa ni saa. Be basi ya tongese nchini na eka majeshu wa sihiba. Mazefu yo joka aji. Mazefu ojua. Ojua jeje. Na eka wa sihiba struzali. Umana wa shuwa o. Ehe. Wakamdu wana mbiwa marika para mbuzo na mwini mesherigi. Laba na mwezi mungu. Laba na mungu. Nekampa mazefu wasu mwame nsoa nekampa na mbuzo. Mtojua mrenge mjemli. Mtojua mwiche garin. Ewa. Yo hati ya kwendi ausurungu watu. Uku. Patruya uku. Ha. La ila. Ila unuhamadrosu. Ewa ausurungu watu awini. Ina tisitunue wirungu ojish. Ewa ya tia kwendi mwame. Mazefu sofu na mwambia na mwame para mbuzi mpanzi ya nuhona mchie garin mjemli. Serye? Laba na mungu saa. Elewa. Wakubuli wata turnuwa sasangani. Eh. Sakubuli wawambari.
Nato paru finada arabuna mbuzale. Mbuzi ben mbuzi yako paru wana, za kuparu wana. Laptali. Mbuzi neke paru wana tuloptali senra isi, yako omi wakamu. Eh, pareli. Tamanya tsini ya kwelo bazalu le mwizu wa muzi aritisha tamajeshi la ila ilo lomo madrasulullah hewawe basi na ikambu ziyo mwipi na zefua kosu mutuwale wakakula wakula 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 suave alipapa nda ula kwa rashiro mazefu Yeah! Hey, Leo! Leo, tijibu wa safi, Leo! Paso kusiria! Wanfro wa ujo wa ndo usika! Ya mbe walawe, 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 Basi wawe usrongo alu ye wawe ya itinzwa mbuzi mwa hizi tinza wa kola kwa kola au wa wakoka maana cela vedro waje cela vedro wakoka mamwe ba izimbuzi wakoka na bana mu wami na kuna usini amba ipi wa urenge uli kweli kutoa La ila leo kweli jima nyawe so jima leo la ila waisha Kapora la silva sa euro. Kapora la silva sa euro. So marke mare mi ni aro mo sa pa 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 mil euro bana. Basi ungia mala gonanfi de mo ingia aro Naone hara kule kuja ni basango ibane si suwe ne piasa ga. Ewa ukwaka, ukwakoka. Eh. Mwamungia arwa Eh wawe. Eh moro venuli eto akomor tsweli bani atso. Ah zia venuli akomor tsweli bani. Omo atso elomba o rongo akweli. Ne kama na ukamilteri. Ne kapsi hibwa harwa nyumba memu himi balo no sivunzwa. Na babo wawe washa une wa dekina. Babo wa babo. Mailawa msivunza nyumba zantu for example au mrenge dabu zantu au tuzalilo. Ah, babu sana sile wanta taka, babu sile wanta taka, asha. Taambia mba uka, wami tausika, derfi zisa deza, vani, wawu nparatu vani de narema. Na basi nko kiba, zimini nko nrea nkoki, na kia mabu urengwa maguni ya nsole, mufunzu. Mufunzu na nguopi ya pasino, hako doya kumbu. Mufunzu ya maduka. Mufunzu ya maduka, rege nsole, nesugo za kama. Kani ya shika kamite. Ah! Adone. Wawe ni wama mwome Wabu sobi ya soni haya ni wauka Wakatuwa ikililu mrena Wakatuwa ikililu tomeka ya kawa Sina kustere hina sami Wano kustere sami Lavana mungu Lavana mwe Mwesta mwesta kusha tuni ya gina katuwa wa sami Wala kasata jalawa Kililu Mwesta mwesta tu Sina mastere ya ka Mastere ya ka Wafi ya ka bako mshe Wanga kacho tranquilo to kwe mareo to ko benza na mabarne adini lo karakwa tamisha re mareo ko benza so pe sari chef sari chef ya basani areo ho na suta tamare de mana watawa Now. Mira, ora respira da coi para. Me va sena sali. Eh? Na to daro ci para sna mastete. Mana mia, se fila va mangala, wele mana mi sirema. Si na sivile yakwa mbiani. Eh wa? Na sivile. Eh. Ora mo wele mana mi sirema. Wakati wa kilinasa bila una machisha. Be wawe bo wakababu, uono anyaho ne ka uko kufanya mbovu. Be wawe uono anyaho akufanya mbovu zili. Ne usubiri.
wa kontini au babo waje kusendere wa chaidi kiyama amba wao mengonoa cho mwanzo wa koiba wami wami kweli ukande huko kweli wami kweli katoni wa koiba wami sasa mbe wote ndo chaidi tunaloshe tena makoloni wa kote wami wa koiba utolewa shaidi mwezi mungu amba kweli wanyo wa koiba tulaka na mungu wami roya mwezi mungu akoshoka mbwa anaka Donc ne kansa ni diserna ni udise mwana shuruani basi wawe yakotsonge samba wakotala tu utalatala tu au elewa mbane ah en tout cas bon mwana nyangu usishala gwanye ngivani baba wajawendwa wati wa narumlishe kia rangu mwana nyachikalisha radhi atala risija mana yo msuelewa amba wantu watojwa amana chawa Bekusowa wawa cha ujua cha toa secret banu wa ujua mbao de fulani. Yo wamna. Ehe. So number 1 ehe. Siangu na kwa vinti chakode na wana mara ya kumo. Ile mara kwa kesi na mara bora chawe.
Mso namba wanadamu kawashika sawa pia. Mwananyo unana hasira ja uswafibe jela kwa upara umoja kweli. Halali obede zinafasi. Msikia watukufu. Msikia idaula arulonai watukufu. Wagwahi la andui mkia tongo na kozi la guwabani. Amba mwezi mgu shahiduna la ahuwa basa dangia bani. Tongo na kozi la guwamba kartoju wa rafika na shinzuani. Ukia wae tuwa na runguwa banamba wae hadisi tuwa na nyanzuwa nwaidi. Nababu umoja kwenye mbeli hamnyawo. Mwono, zode hatisina kuzila guwabana? Yode hatisina kuzila guwabana? Yode imana. Amba kaa iheni, wantuka watuwe ziheni. Wantuka watuwe ziheni, zili uruhoni. Wangwa hila andimu. Wantuka shinu afikani. Ono, yomwe zimungu na kodzua. Leo jima, mukia jima ya leo zozabenu hapia. Mwono rangu ya juji yo na mwambia niyo. Tazini za jazala wabani. Msumla bia na mwezi mungu mwenye urumba. Manabu wanadamu watojua wafikiramba abega. Shtuwa haifanyo babo. Auyo hadisi na mnyo uoda la gotu kalteyo au kada. Na hika. Msumla bia na mwenye urumba. Na hika mnyo ule hadisi. Manabu wa mtuwa tujua iliwe halilo. Mwezi mungu na nihenti le inrumi ya handa ya umoro wa jahannamu. Mana bwa nchu jorongo wa kia mahadisi warunga mba yo komplo. Nsumla bia na mwezi mungu ule mwanya militera kaho. Na ikam nyoworo hadisi. Mwezi mungu nani hensi. De inrume ya hanra ya umoro wa jahannam. Wala tisivuke umoro. Na ikata tisina wayamba jala gweba nalini. Billahi wa rasuli. Mwukia strongo tunamna mnyo ule halala gwabani. Na ikata tisina waye. Nike inrume ya hanra ya umoro wa jahannam. Tikubali. C'est triste. Eh, we jabano la kaparu nga matiali. Ah, ule militera, wago ila andu. Ah, labda waya na akananchin bale so fasira jwa man so video. Labda kota jazla go jaban kula su. Wala kasputo ala gwamba jao. Wamti jwamba ule militeri. Wago ila andu nga kamilteri. Yelwa. Ah. Donc linde mpapi. Donc wananya watukufu badie mfundra yinu nkaidi yo babuha. Ama wamitsishindana na mwizi wa mbuzi airo azali. Ukiamba twari tisha mamiltero wa siba mbuzi. Tito jua na ziana ya wa maranya ya ibi wezi mbuzi. Ano. Wamimkaidiso afi. Clavin. Klavelare wajifa ya moruwa we mzungu ti mzungu wami ukiamba leo mwezi mwa nbiha nyonkali wami mbwana yini ini titojua na lemewa ini nguvu za mwezi mungu la nbazo usona mba wawetu ojibaba nyisa moru tatu mkomoru tia na nkanzu na kofia na wawetu ojiri klave babo bange na vinyula bdadele yuhona lita wawo yelewa tito lemewa wanana wanyu. Wami, titole mewa wana na klave. Yeloa.
Nsuwana na mwi juwa mbuzi. Ahiru wa suma ni wazali. Tuabia zwa zandisa rangwa kamtiti. Ako mwibi ya bahi wanambuzi. Ahiwa uta. Tia ni ushahiditwa nujo labani. Amba mamilitera ya mbilo amba wa parambuzi mziani wa ihidi. Wono, hizo de tuabia uo marata. Uo marata. Mtu turenga marata na baba. Mane nchini militera ulala guwabana amba wakati ya sambi. Na ikililuka wakosu butuwa iba mbuzi zandu. Mavareni na manziani. Iyo babo uo kawaka warata. Tena taswira amba wakoria. Basi karna ulemewa. Na ikau iruwa klanve. Ikau muyafiriaona haramu. Zimbwana zini zandri isarangu wakati ya mitume. Zimbwana zini ikasole me. Wasikarto juwara lemewa. Muri leme zinantini. Musiru wa muribi ya nambuzi. Mungia mandrani muribi ya izdahabu. Muhibi kula ya hiba. Wasula gwari la gwari lemewe. Ha? Babo tiabari. Tiabari na ikau tiluwa makredu. Joshinane na mbani. Tiabari. Vanti kensile habibani. Oparuna na ikensibani vijia mtrajasi nitambisha. Awa sinjene. Wokuono. Na ikensibani. Wanadamu wajua mamtu nuwanaumbwana. Tikensi haru wa shiri. Wala takensi ya kanape. Donku. No watukufuna mlisheru wa mbi mwanampabi. Wajua mane. Karto jua la ilemewa. Kama rumlisha zalirangwa kama titamuibi bahi zimbuza yudzata. Leo rejeta rpare bani na uzo siiba tu izimbuzi za wa baba tuna makoko tuna wajema zatu wasiiba tu bekawazia pindi kawakazia umarata wazaluo kawazia karina uzia urongo wao na udenosi. Haya ravulshi mtukufu tumwambia na mantwara rwasila gwabani bi ravulshi mtukufu. Msamu mpwenke mbaini. Mumeye Buddha. Mumfanya morde firiaona. Morde azali. Ano kayakiri. Hana mwendi. Tamwa hifanya yone mwezi mungu dato. Hasiraza mwezi mungu. Ato mbekishe ziani uzu. Hana rendi. Tamo ujua huka. Pwani zinijiri ya tisi ujua mara iswangina. Ama nende haruma bungile dubavu. Wantwa mwoma lizalbungi liyo bi yoke kapesa nyingu wa misme izi marambili mkine volo 50,000 dollar bi halon volo ozo amba zichanga nyiswa na wana kado mtuwa volo ozo yoke isika amba vale zile fedha za tini la daula yanu nye ustowa amba di ha msafara waho wawo ele wa halo wa suusaidi ya di msafara waho le taurege nchisha walabda iyo maramoja wa marambili beu nahani zato na vawo nsivenza njibu wantui ulombo kwamba labda wovania mbechujwe ikamba Ahmad Abdallah Muhammad Sambi aibi mpesa za daula mana wantui ulombo kwamba wangiha basi simto liana hadisi na yo muhimu wakomoro wejo katunaka raisi amtapore rongo harma vahanu Zavoka naporevu chamba vantwe juwa na isirikali wasi juwa. Suku mengon masuku tilala uku. Kijat midiwa 3h du matin. Eti mpoko hijiruwa. Prezident je midiwa 3h du matin. Yo inazmi kamba. Vato kundu buavu. Tamkini mkwa koja nimi devone ahasibu. Marakumde. Kijat midiwa. Tongo nchini. Amba ministre des affaires étrangères wa Iran ashukuna jetu vavo waida arambia amba rufanyi peza ufanya ata umidziwe acha ahone mana asla alfajiri kama ajatu ahone diwa aspashe jayka waka basa timi tende timlaiki beti salamaja taka trakenti vavo mono avingi valizi anambia mba chivolo ivalizi niyo ya ho timsanti nde ilio babo ambazo 2 million de dollar president anbazo manjo nuvezo odo ujuo vahani ilo mba kwamba utozurumia
بابا مرحبا شكرا ارنجي افيون اباشيادز وقت فين 3 دو ماتان ترونغو مون امتحاني ميزينغو دانفانياو ترنجي فيدايو تجاتي هنتي نامبابوني موليلي chilala nae bao na mwezi wa jali amba balera ukwa mfumo nne huselewa mfumo tano na mfumo tano de conseil de ministre fedayo ikamsa babun chilala nae yo fedaya jantin cash yo tisheki pesa chimasubi conseil de ministre ingia tivingi mkoba wote ndio en conseil tuambia nyamba he leo alfajir tam tuvola 2 millions de dollars tizan de tizwa mazo tizangu a ministre waire banque centrale wa zorenge pesa zo zen pesa zo za zorengwa zende havi watkufu na remezi jem na remezi jem bismillah alaykum جبت كامو دي فاسكو تاع لازم نكمو دي مور بسكويو ما شاء الله مشي جا 2 مليون دو دولار يعني زو 800 مليون دو فرانك موري دي نتا تشوا دي نتا جيلي با ماميل تي راه مونا مينيستر افينغا مانا فالي زانغي انا هو توجو فكير ما زين زيو او تشو كوين وكاف تام تاع جوا ما بالين او لو فانين ما دينا باس 2 مليون كازا توجو كاما 3 او 4 او كات ما كوين دينا زو كونسيل دو مينيستر وتخوف مونا وبنادم مانا دم نمنا كاو ابو ارونغو هالي لو جيلي زلز كان ترامبو ما مينيستر وانافيك واني بيا واليونا زالي يا توكا وهي يا سوكو ارونغو امبازون ترامبو دي سامبا زامبا باب نامغالي كاواسي مينيسترا باروسبوت وكيز فيديوزو اشيندا ايمامبا زون ترامبو دي سامبا زرونغو باب سوارونغو امباني كونسي دو مينيستر pia ma ministre wa babu ahima subui na babu zoma la jabu la zolfa jira mbazahe aziringa jamba ne zinti zangu zinza wa komori na mwere bank central wa jawa ziringi ehe azali rangu wa fanyo misafara mwizu wa mbuzi mwizu wa mbuzi azali mwizu wa mbuzi kwelo ntambu mwana wangu kwelo tambu rungu wa mwana wangu sirie kwelo ntambu azali na sambi mwanangu sfikra maumizi de deni de azali au de sambi azali. De azali wasiri mwanangu regea mwanangu azali na sambi harwa wantua ili wawo usfikra maumizi babo de deni azali azali hewawe azali wasiri wasiri atfiru ngwawo zo kweli hae zie abede umana unudala guwawo domtiti wawe mbole kusila guwa mwanamti mwanangu regea baborena krararu azali na sambi mwizi dedeni azali azali yo mwizi wasiri mwanangu na sambi hey wao kwambilo ula guwe wawe sina hikma wanyawe hey bala hanyaho wanyawe msikeze mtiti mwana mtiti babo renge mwana mtiti msikie mwana mtiti hale mwana mtiti halala guao eh ay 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 ah haula la quwwata illa billahi la ilaha illa ndim eh mwana regia babo azali na sambi mwizi dedeni azali musiki ata mbole mbola sirongwa made sambi ne mtiti mtiti kaskiri na mgalie history na mgalie yani olia lazima mwana mtiti amkia mbola la guachitu mtu mbole bale mbola sifa beti zile amtinu mtiti na mtiti kaskiri na mgalie watukufu ai ai mwana wangu ai
Mazano kweli dunia nvani. Mwezi Mungu kadzitsi ntrongokia. Wago hila andri. Yee. Eh, c'est pas vrai ça. Ah, oula la quoi la bile la andri. Yee. Mwana uparara dikia. Ukia. Uparara di utosoma fete lekoli kia. Ukia. Mana uwa mtu mwana wa haki. Helewa. Wa mwana wa haki utosoma safi fete. Mashallah. Mashallah. Ha? Wanyanya mkezi barna maji. Bata umwana mtiti. Aijisomba azali na sambi. Mani do umwizi. Na umwana mtiti aseza ambade azali. Wala kaskiri. Wala sika siki amba azali do umwizi. E azali kulishi hati siyo sisike. Walisha. Mekushindu wenra tawana watiti. Wenra waelewa mba sambi de umwizi. Besa mbitu umwizi azali kuyelewa jikweli. Waelewa ihaki. Ay. Ah, awla la kwati la billahi la la adhim. Basi mana nchi noru mbazali omwizi. Mana chini? Yauba idede hivi. Walai krimineli. Wai krimineli? Ujua jeje za tizizo, osiki ya lekoli. Basi osiki ya lafshoni. Basi ni habido osiki ya mbawe azali o krimineli. Osiki ya? Serye? Hewawe? Mtu krimineli de mana ilu mbawe mwizi. Sela vediri mwana wangu mtu krimineli. Wayo joka mwizi dalo. Krimineli etegal volueri. Dalo. Mtu tkriminele wei kashika mwizi dalo. Ha? Basi ujua jamba azali kriminele. Wae. Ehe. Wei ula wantu. Ehe. Apre. Wei fuma wantu. Apre. Yode mana wajua mba wei mwizi. Ha? Haula la kwati la billahi la la andimu. Tawana. Tawana watiti neto wasijua maskini. Wana watiti no wasijua. Haa narzie babu. Haa mwana upararadi kia. Ukia. Upararadi. Abasa tamini. Ah, haula la kwati. Tawana watiti baba. Namgalie tuwa nyobu handra wa sweet. Hii. Tawana watiti ni wasijua mba azali lu krimineli. Wana watiti wajua mba. Kapta hii. Mtambenza. Kapta mtambenza o. Serye. Kapta mtambenza wazali. Serye. Mana nchini. Mana we krimineli. Kavyuantusha ula. Zozijua jeje tena. Wawona. Wewe kabi wantu shahula wewe kriminali. Maskini wasi. Watukufu msikia tawana. Tawana mtiti kwa. Tamo suzia babu wendo. Na babu nserenge fursa. Nivushine marhaba. Azali ya tuman. Marhaba zilo mbakwamba. Dozi zin. Azali. Haivu ilo mba chimsaidia kira isi tia na jasi nliva. Lintongo zilo mbakwamba za hunvungo na hunteza chelu. Leo bla wa secret sa fi Leo. Hey, Faruku mudaju. Leo wana Faruku. Secret Leo patrocia Leo baba. Maka wana ni wajua mazali mbwiti. Lofti mirelu. Maki. Chizani. Afua Raisi mzaman Ushahidi wako saha Kavuta umona Unu ungusuta Wabeyoha Thank you.
nabofuza ukara kana sidira kusunjusa Mashallah. Mwenyezi Mungu atakutukuza. Watakufusuzia. Leta karaka ke adhan, mwana dakie, usikia utukufu wa mwana, mwana mtukufu. Babu tusuzia chona na wakati ushao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jima ya leo itoa mambo na mambo. Mashallah.